Hi guys, welcome to my YouTube channel. Leo tumezurura na Anne sasa. Poa sana. Unapenda tu kucheka tu venye wao unachekanga kule kwingine. Mbona unapenda kucheka by the? Simba, it's healthy. Leo nimekusumbua, nimekuita, nilikupigia simu asubuhi tukapatana. Tukapatane hapo after 10 minutes uniambie sijui nini. Si ulikuwa umenipea kazi. Okay, anyway, sitasema kitu alikuwa amenipea lakini Ana alinipea kazi ya kushuti video. Nitakuwa na mshuti video. Sasa hizi Ana ananisumbua sana, amesema nitakuwa na mshuti video. But the story ilikuwa utakuwa na shoot but kama umeniita. Situlisema tu shoot. Mbona umenileta huko? Sasa mimi nimekuleta and mimi ndo nimekuita. Venye nilikuita asubuhi ulijua nilikuwa nimekuitia nini? Hapana. Basi sasa wewe ngoja. Welcome to my YouTube channel as Reality Spark Media. Kitu ya kwanza mimi usema comment. Kitu ya kwanza mimi usema subscribe, comment, share and like. Na kama haujui basi mimi najua basi. Na kama mimi sijui, si wewe wajua. Tukiwa hapa nyinyi hamjui. Mimi tu ndo najua peke yangu kwa leo. Hadi yani ajui. Ann, unaendelea aje? Mimi niko poa. Tangu tuachane hiyo masaa umekula kitu ama nimekupeleka mbio sana? Sijakula, naenda kufika kwa nyumba unaniita. Aduka kuja na kitabu. Sasa Ann, kipenye umeniita? Ni beze fulani napenda kukuja kutulia. Especially kasa unajua kuna watu wengi. So wakati siko busy napenda kukaa. Oh, kisoma kitabu. Every day a Friday. Sasa tuachane na stories every day a Friday. Ann, tumejuana leo na tunaweza fanya kazi mingi. By the way, niko na surprise yako leo. Today's Boxing Day. Boxing Day. You can expect. By the way, leo ni Boxing Day, date 26. So, na expect 26 boxes today na boxes so far sijapata hata moja. Unaletewa box, mimi nakuletea box. Box. Hey, mi director, tunataka kumletea box. Iko nje. Guys, sasa angalia. Director afanye tukiendelea umuitishie nini soda. Huyu mtu anaweza niaibisha. Director, hebu tuletee box ya Ann. Tuletee box ya Ann sahi. Ann, tuvekuletea box yako ya boxing. Mimi nimekuletea tu box moja na hiyo box moja inaweza kuwa with a lot of boxes inside that box. So niletee box ya Ann. Hiyo box unaifungua polepole. Usikue na haraka. Sijapata by the in a present so far. By the I can't remember the last time nilipata present, so I don't know it's what kind of a box it is. Hata mjakuwa na Peter. Nimemlast kwa apostle. Tangu mkuwe kwa apostle mjakuwa na Peter tena. Sijaonana, tulifaa kuonana leo akaniambia ko somehow this. Ulininyima namba yake. So this is the box. Hehehehe